بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم ومن ولا بعد. Watukufu wa Kiislamu, wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha Tarbiyatul Islamia, malezi ya Kiislamu, tukiwa tunaendelea na kuelezea nguzo za tabia njema. Tabia njema kama ni jengo, limejengwa kwa nguzo nne kama tulivyosema, na kipindi kilichopita tulizielezea nguzo mbili, na leo insha Allahu Taala tutamaliza kwa kuzielezea nyingine mbili zilizobaki. Ikiwa unaenda pamoja na mimi, ndugu mtazamaji, tulieleza kwamba katika nguzo zinazojenga subra, zinazojenga tabia njema, ni nguzo ya mwanzo ni subra, yani kuwa mstahimilivu. Nguzo ya pili tukasema ni ifa, yani kujieka mbali na maneno machafu na vitendo vichafu vya kijinsia, hasa maneno ya matusi, nyimbo, kupenda kutukana, kupenda mambo ya zina. Hii inaingia katika ifa. Katika nguzo ya tatu inayojenga tabia njema tunasema ashajaa, ni ushujaa. Ushujaa ni katika nguzo ambazo zinajenga katika zinajenga tabia njema. Nini maana ushujaa? Anasema ashajaatu, ushujaa, tahammuluhu ala izzati nafsi. Ushujaa unampelekea huyu mtu juu ya kuitukuza nafsi yake. Kuitukuza hii nafsi yake sio ile kujikweza kwamba yeye ndo mkubwa, yeye ndo bora kuliko wote. Hapana, izzatu nafsi hapa ni ile mtu kuepuka kujidhalilisha na kukubali kudhalilika katika eneo lisilokuwa la udhalilifu. Yani wewe hapo hutaki kujidhalilisha, wewe kile kitendo cha kutokubali kudhalilika sehemu ambayo hutakiwi kudhalilika, hii ndio izzatu nafsi. Mfano kwamba wewe ni mtu ni binadamu Muislamu mwenye imani yako, amekuja mtu labda ni dhu mali, ana mali ama ana wasaa mzuri wa maisha. Sasa wewe ikawa yeye kwako hana kosa, anachokifanya ndicho anachokwambia, hata kama akikutukana, akikudogosha, hata kama atakutukania hata wazee wako, wewe unakuwa mwenye kufurahi tu, wala humkosoi wala humpeleki ndiko. Hii inaitwa hichi kitendo cha wewe kuto kukubali kutukanwa au kuto kukubali kudhalilishwa, hii ndio izzatu nafsi. Hichi kitendo cha wewe kumzurudisha huyu katika nafasi inayostahiki juu ya mali aliyokuwa nayo, juu ya heshima ambayo wewe unampatia, lakini ukaamua kumrudisha katika njia, kitendo hichi ndio kinaitwa izzatu nafsi, kwamba hukubali hata kama wewe huna kitu, lakini hukubali heshima yako ichezewe. Na huu na hii kuhifadhi heshima isiharibiwe, isivunjwe, ni katika mambo ambayo Uislamu umekuja kuyasimamia. Kwa hiyo izzatu nafsi ni katika miongoni mwa mambo ama nguzo ambazo kwa kuliona hili tutajua huyu mtu ana tabia nzuri kweli, anasali vizuri, muumini mzuri, ana subra, hafanyi mambo mabaya. Je, kwenye masala mazima ya izza ya nafsi yake yuko tayari kuonewa onewa tu hivi katika masala ambayo, maanake kuna wakati Muislamu unaweza ukastahimili ukasema hapa kweli tustahimili, lakini kuna wakati hayo istihmala inakuwa ni uzembe. Izzatu nafsi huna, unajidhalilisha. Sasa Muislamu hatakiwi kujidhalilisha, Muislamu anatakiwa awe na izzatu nafsi. Wa ithari maali al-akhlaqi, na kuwa na tabia nzuri, washima pamoja na kuwa na heshima. Laisa shaja'atu man ta'adda 'ala an-nasi, sio ushujaa mtu kuwa ni anafanya uadui kwa watu, anafanya ubabe. Ushujaa sio ubabe. Au akhta'u 'alayhi an yuraddu dhalika al-khata, au wale watu wakamkosea kwa vile kakosewa na yeye akasema ubaya tu, yani ubaya tu, wamekufanyia ubaya na yeye mfanyia ubaya. Hii sio izzatu nafsi kabisa, sio. Wa inna mashaja'u, bali hakika ya ushujaa, wa huwa alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule mtu ambaye anaweza kuizuia nafsi yake wakati kakasirishwa, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam,
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa shadidu bisurati, si laisa shadidu, si mwenye nguvu, bisurati mwenye kupigana mieleka, ama yule anopigana ngumi za kushindana za kupimana nguvu. Lakini Mtume anasema inna mashadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, lakini mwenye nguvu hasa ni yule ambaye mwenye kuizuia nafsi yake wakati amekasirika, huyu ndo mwenye nguvu. Na ndugu mtazamaji, ukiangalia vizuri hii hadithi kama inaturejesha kule kwenye subra, kumbe tabia njema zote ziko kwenye subra, ndugu yangu. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akazuia nafsi yake asiwafanyie ubaya watu wengine, huyu ndo tunasema ana shujaa, ndo shujaa. Shujaa si mtu ambaye anakubali udhalilifu, anakubali kudhalilishwa, akadhalilika sehemu ambayo si ya kudhalilika, lakini watu wanamdhalilisha na yeye yupo wakati yeye ana uwezo wa kuondoka pale, akaenda akatafuta sehemu nyingine ambayo yeye anaweza akajitegemea, bado kakaa na dhalilika, anatukanwa, anasimbuliwa, bado yupo wakati ardhullahi wasi'a, ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana. Tawakkala ala Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu subhana. Usikubali kudhalilika Muislamu, kwa sababu izzatu nafsi ni katika nguzo za tabia njema. Kwa hiyo watu wasije wakaona kwamba kudhalilika ni katika imani, ni katika dini. Hapana, kudhalilika ni katika uzembe, bali mtu akawa shujaa ni katika imani na katika nguzo zinazojenga mtu kuwa na tabia nzuri. Usikubali mtu kuchukuliwa kitu chako bila ya sababu ya kisheria. Usikubali mtu damu yako kumwagwa bila ya sababu ya kisheria. Usikubali heshima yako kuvunjwa bila sababu ya kisheria. Kama hakuna sababu ya kufanyika mambo haya, usikubali. Kuto kukubali ni ushujaa, na kukubali wewe mali yako inachukuliwa, tunayo mwenyewe upo unaiona na uwezo wa kuizuia unao, heshima yako inavunjwa, upo tu wewe husemi chochote, hujitetei, huu si ushujaa, huu ni uzembe. Lakini kujitetea ni ushujaa, na hili ni jambo matlubun fi shariati alislamia, ni jambo lenye kutakiwa katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa shadidu bisurati innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, si hodari mwenye kupigana meleka, lakini hodari ama shujaa ni yule ambaye anayezuia nafsi yake kutokana na baada ya kukasirika, wakati amekasirika yeye akaizuia nafsi yake. Watukufu wa Kiislamu, tukimalizia na nguzo ya nne ambayo inayojenga tabia nzuri, au ni katika nguzo ambazo zinazojenga tabia njema kwa Muislamu, na tunampima Muislamu mwenye tabia njema kwa nguzo hizi nne: subra, ifa, ashajaa pamoja na aladlu. Awe ni mwenye subra, awe mwenye kujizuia na machafu maneno pamoja na vitendo, awe shujaa, hakubali kuonewa wala kudhalilishwa, vile vile awe muadilifu, hakubali kudhulumu wala kumuona mtu mwingine anadhulumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia ya kuhimiza uadilifu akasema unsur akhaka dhaliman au madhluman, yani mnusuru ndugu yako mwenye kudhulumu au mwenye kudhulumiwa. Faqalu hadha dhalim fa kaifa lil madhlum, Mtume akasema hadha almadhlum fa kaifa lidhalim. Masahaba akamwambia Mtume, huyu sawa anadhulumiwa, tunajua vipi tumnusuru, vipi tutamnusuru huyu mwenye kudhulumu? Mtume akamwambia ni kumzuia yeye kutokana na dhulma, kwamba mzuieni ndugu yenu asidhulumu, hivyo ndo mtakuwa mnanusuru. Kwa hiyo katika tabia ya nne ambayo inayojenga nguzo, katika nguzo ya nne ambayo inajenga tabia njema ni al-adlu, uadilifu ambao yahmiluhu ala i'tidali akhlaqihi. Uadilifu ndo unamchukua yeye, unamuinua yeye, unambeba yeye kumpeleka katika kuzifanya tabia zake ziwe za kati na kati. Yeye hawishehe sana maneno ya watu, yani hawishehe sana tena akawa atakusalimia watu hajui, yeye saa zote uso kume na mia chini. Yeye ni shekhe na tabia zake za kishekhe, na watu anawasalimia, anatabasamu, anazungumza na watu, anafurahi nao, wahakadha. Kwa hiyo uadilifu utambeba yeye zile tabia zake ziwe kati na kati. Watawasutuhu fiha baina tarafai ifrati wa tafriti, na vile vile itambeba uadilifu kufanya mambo kati na kati, baina ya kupunguza zaidi na kuzidisha zaidi. Hafanyi ifrati wala tafriti, hapunguzi wala hazidishi zaidi. Yani uadilifu ni kuweka vitu katika nafasi yake, na uadilifu siku zote ndo wema.
Na wema siku zote unapatikana baina ya vibaya viwili, katikati ndo kuna wema. Kivipi? Mfano mtu mwenye kutoa mali yake sana, huyu tunasema anafanya tabdhiri ya mali, yani anafanya ubadirifu wa mali yake, ni ubaya. Na mwenye kuzuia sana tunamwita bakhili, sawa, anazuia mali yake. Lakini wema uko wapi? Al-infaq baina taqtiri wa tabdhiri, ni kutoa wakati na kati baina ya kuwa unabana sana na unatoa kupindukia. Huu ndo wema. Sisi tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo tumeona kwamba ule wema wa kutoa wakati na kati, hubani sana mpaka wewe ukaitwa kigwasa, wala hutoi sana mpaka ukaitwa majina ambayo anasema kama sijui ndo msaada wa mtaa, sijui na hivi na hivi. Tena wewe ukawa huna limit, hapana. Uko kati na kati. Pa kutoa unatoa, na unatoa kwa kadri ya haja, na pa kuzuia unazuia, na unazuia kwa kadri ya haja. Kwa hiyo tumeona kwamba wema siku zote unakuwa uko kati kati baina ya mabaya mawili. Kwa hiyo kuwa na tabia ya uadilifu kutamfanya huyu mtu asiwe mwenye kufanya tafriti wala ifrat. Fayahmiluhu ala khuluqil judi wassakhai, na kuna muinua mtu huyu tabia uadilifu, kuna muinua mpaka kumfikisha katika tabia ya aljudi. Kwa judi min jawadin, jawadi maana yake ni mtu mtoaji sana, yani mkarimu. Wassakhai, na tabia ya ukarimu. Mtu akiwa mwadilifu atakuwa mkarimu. Alladhi huwa tawassut baina al-imsaki wal israfi wat tabdhir, tabia ambayo hii aljudi wa sakhai, hizi tabia mbili za ukarimu, ni tabia ambayo iko kati na kati baina kupenda kuzuia na baina ya kutoa kupindukia. Ukarimu ni tabia ya kati na kati baina ya kuzuia sana na kupenda kutoa sana. Huyu ndo mkarimu. Mkarimu siku zote anatoa panapostahiki, na ukarimu wake unamsukuma kuzuia panapostahiki. Ye hatoi saa zote wala hazui saa zote. Ala khuluqil hayai, vile vile unampeleka juu ya kuwa na tabia ya haya. Alladhi, tabia ambayo huwa tawasutu baina dhulli wal haqi, ni haya iko kati na kati baina ya kujidhalilisha na kusema haqi. Haya haimzuii Muislamu kutamka haki, bali haya inampelekea Muislamu kuisema haki na kuiendea. Na haya haimfanyi Muislamu akawa mdhalimifu, bali haya inamfanya Muislamu awe aizzatu nafsi, wenye haya siku zote ndo wanakuwa wanaheshimika sana kwa haya zao. Lakini ambao hawana haya hawaheshimiki, kwa sababu wamekosa ile heshima ya Muislamu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mtu tunapotaka kumtizama katika tabia yake ama tabia zake ni mtu wa namna gani, tunampima katika mambo haya manne: vipi ni mwenye subra ya kweli, vipi ni mtu ambaye si mtukanaji, si msengenyaji, si mtu ambaye anapenda mambo machafu, je, ni mtu ambaye ni shujaa, hapendi kuonewa wala hapendi kuonea, je, vipi ni mwadilifu katika mambo yake. Akiwa mtu ana tabia hizi, basi huyu tunasema fulani ana tabia nzuri. Kinyume na hivyo, atakuwa bado huyu hatufai sisi kama ni mwanamme, hatufai kumpa mke, hatufai kumpa ndugu yetu. Sababu Mtume kasema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mwanamme ambaye mnamridhia nyie ama mmemridhia nyie watu wa mwanamke, dini yake na tabia zake muozesheni. Kwa hiyo hiyo tabia tutampima kwa mambo gani? Haya manne tuliyoyataja. Kwa hiyo tujitahidini kujipamba katika hizi tabia nzuri, kwa sababu Muislamu ni tabia. Watu waliingia katika dini kwa tabia njema, si kwa sababu eti labda watu walikuwa na mali, watu walikuwa wazuri wa sura. Hapana, bali watu walikuwa na tabia njema na matendo yao ndio wakaingia watu wengi katika dini, na mpaka leo sisi dini imetufikia na Uislamu umekamilika, wala hauna doa, bali Waislamu wenyewe ndio wana mapungufu kutokana na kuiacha dini yao na kuchukua tabia ama silka, tamaduni za watu wengine. Kwa hiyo Muislamu, baki na Uislamu wako, soma akhlaqi za dini yako, jipambe na tabia za dini yako, utakuwa ni Muislamu mzuri, utakuwa ni Muislamu mwenye kupendeza duniani kwa waviumbe, mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa muumba wako. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku tabia njema, atujalie tuwe ni wenye kujipamba na hizi tabia njema, kwa sababu yeye ni muweza wa kila kitu na ndo mtawala wa mambo yetu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Inshallah, mpaka kipindi kinachokuja,
ni mimi ndugu yako katika Uislamu Abdul Karim Saidi Abdullah wa hadha al-qadr yaqif. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.